kwa yote aliyotenda. Habari njema, habari njema. Ndio, hii ni habari njema. Upatikanaji wa kazi za mwimbaji wa nyimbo za injili Godwin Ombeni sasa umerahisishwa kwenye mfumo wa flashi ndani ya vifungashio vya kisasa. Albamu hizo za Godwin Ombeni ambazo ziko katika mfumo wa CD na DVD ni pamoja na Umetukuka, Uinuliwe, Kwa Mji wa Mwangaza na Mungu Mkuu. Kila albamu yake inapatikana kwenye mfumo wa flashi, ambapo ndani ya kila albamu kuna audio na DVD ya album husika. Pili, utajipatia mafundisho ya sifa na kuabudu yenye masomo 13 dakika 30 kwa kila somo, ambayo nayo yameandaliwa kwenye mfumo wa DVD. Mawasiliano zaidi 0754 83 51 45 na 0785 11 22 44. Mawasiliano mengine katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube, ambapo mafundisho haya utayapata katika vifungashio. Upatikanaji wake, bidhaa itasafirishwa mahali utakapokuepo baada ya mawasiliano. Kumbuka, ni Godwin Ombeni, mwimbaji wa nyimbo za injili. Umebarikiwa. Mwamba uwe nye imara, kwako ni tajificha, maji hayo na damu yaliyo